Hey, it's MC Raj again, the best comedian in town. I'm on Nico TV, and trust me, we are talking about Diamond Platnumz right now. Diamond Platnumz has more scandals going on with Tanasha Donna. Na hiyo wenye awajua Swahili, tunataka tuulize watu fulani fulani ambao wanajua mambo ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Hapa tuna kwanza wa Americans hapa. Hey, my name is MC Raj. What's your name? Tony, man. You Tony? Yeah, Tony Nova. Do you know Diamond Platnumz? Yeah, no, Bano, what's up? From Tanzania? That's where you guys come from? That's where you rapping? Yeah. I've been listening to homie for about 2 years now. Ooh, Diamond. What do you want to Americani for 2 years in Arizona? That's great. That's big. Yeah, we listen to all the local shit, even if it's not local shit, you feel me? She, Diamond Platnumz, salute. Ooh, homie, we banging your shit out here in Tucson, yeah. Bro. So actually, what I'm hearing right now is there's too much stuff going on in Africa right now. Actually, in East Africa, Tanzania particularly, they are saying him and his girlfriend broke up, which I don't have no more. I have no idea about it. They split. They done. So? Yeah, they done. See? Sad lately. You feel me? You can feel the vibe. He said he broke up. They broke up, bro. You feel me? You can just feel. You know what I'm talking about. Yeah. Hi, bro. My name is MC Raji. Yeah. Yes. Appreciate y'all, man. Appreciate you. Bye. Shout out. Cuckoo. So sasa kuachana kwanza mambo ya Americans. Naongea tu yake ambaye alifuata tu mtandaoni. So kwa sasa kuna mtu ambaye anatoka East Africa, ana ujuzi, ana mambo like anajua mambo mengi kunizidi kuhusu mambo ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Tumfuate tusikie ana nini. Yeye anajua kabisa mambo mengi kunizidi. Nataka nimuulize ni mambo ya kweli Diamond Platnumz na Tanasha Donna wamesha break up, cause mimi hapa niko nalia. Mama mtoto wetu, you know? Sijue nisemaje, lakini roho yangu inapiga piga. Pastor tumfuate iko ndani hapa sokoni. Tuna tumstoki tu. Hajajua kama ni nipo hapa, lakini tumtafute pamoja. Yeye atatupatia information mingi kuhusu Diamond Platnumz. Atatupatia mambo mengi kuhusu Tanasha Donna kama wamesha break up. Aya, huyo jamaa mwenye nilikuwa nimesema tumemtafuta, nimeshampata tayari, yuko hapa. Hello. Hey, jambo. Naitwa MC Raji. Sorry kukupatia mkono ujua coronavirus. Hey. Yeah, unajua mambo ambayo anaendelea mbele kwenye Bongo Flava? Una ujuzi fulani? Like una information ambayo inaendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna? Information, sizani kama information nitakuwa nayo kwa sababu Diamond waga songegi naye. Tuseme kama anaweza kanipa information, lakini maybe kuna vuguvugu ambao linaendelea mtandaoni kuhusiana Diamond na mahusiano yake. Yeah. Waga tunavionaga kwenye mtandao kwa sababu tunafuatilia sana Bongo Flava. So unaweza tupatia sisi mashabiki ya Diamond Platnumz vuguvugu gani ndio nasi? Hiyo vuguvugu na maisha nini? Vugumi kama scandal front ambao inaendelea, tunaona kwenye mtandao wa kijamii imechafuka. Kila ukiingia, kila ukifungua, unaona picha za Diamond, picha za Tanasha. Yeah, there's something like that. So, unafikiria Tanasha Donna na Diamond Platnumz wamesha break up? Sina uhakika kwa hivyo, kwa sababu katika wao wawili hakuna mwenye ashaongea, na vile tumeviona kwa Tanasha alivyoanza kuposti picha, alifuruliza maneno fulani kwenye mitandao alivyomaliza kuperform, nadhani ilikuwa arena ndio alivyomaliza kuperform, alikuwa na show ule usiku, nadhani alipanda ndani ndege moja kwa moja kuelekea Kenya, sema kama amerudi nyumbani na anaenda na mwanae. Kwa hiyo akawa na posting maneno fulani hivi, unaona, kuonyesha kama kuna kitu ambacho kinamsibu, unaona, kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yake, kuna kitu ambacho kimetokea. Ndo watu ndo wakachukua hapo na kuanza kuzungumza kama watakuwa ame break up au atakuwa kuna ugomvi kati ya Diamond na Tanasha. Lakini ukasema hivyo tena, kumbuka Tanasha Donna amesha unfollow Wasafi yote, amesha unfollow yani Wasafi family, so which means hapo kuna uhakika kama wamesha break up, na unaweza kaona tu kwa unfollow, maana ile ni Instagram na Instagram sio mahusiano. Maana taaluma alisemaga sijui eti ndoa, sijui eti ufungiwa chumbani uvunjikia
mtandaoni. So nadhani tutakuwa ni mtoto ambao unamsumbua kuja kuweka mambo yake mahusiano yake kwenye mtandao kusema ndo yani ndo itakuwa imevunjikia na ni Instagram. Yeah, lakini hata mimi nikienda kwa ngambo ya Tanasha Donna, mimi siwezi nikamsupport a breakup na Diamond Platnumz, cause Diamond tayari amekuwa amesha kwenye alipana message kwenye hiyo wimbo wao ya mupya, akasema seme mama yake alimwambia atulie Simba. Unakumbuka mambo alisema ni mashairi, sio kwamba eti ndio jinsi itakavyokuwa, ni mashairi ya nyimbo. Hata unaweza kaongea mashairi mengine tofauti na hayo, haimaanishi sio kama ndio vile hivyo. Unaona? Yeah, ni mashairi. Oh, so which means ni maneno tu kwenye nyimbo tu. Haina I fight kitu chochote. Ah, nyimbo na life vitu viwili tofauti. Unaona? So kitu ambacho anaweza kuimba kwenye wimbo, sio kitu ambacho anaweza kukifanya. Unaona? Mbona vingi vinaimba kwenye nyimbo? Watu wengi wanaimba mambo ya siasa, sijui nini, atafanya hiki. Haimaanishi kama ndo anafanyaga vile, you know? Aya basi, wewe kama tuseme kama wewe mtu unafuatilia mambo ya Bongo Flava, wewe kama unafuatilia WCB, unaweza ukapatia advice gani katikati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna? Unajua uwezi ukatoa advice kwa watu ambao mahusiano hujui, ugomvi ulianzia wapi au kinachoendelea ni nini. Kwa hiyo uwezi ukachukua advice kwamba mtu kwenye mahusiano, unajua mahusiano kingine kitu, you know. So Diamond ni mwenyewe waga, yeah, waga ni ujana kwanza, bado akingali ni ujana, bado amsumbua, you know. So Tanasha akingali ni kijana tena sana, you know, akingali kijana sana Tanasha, na ukiangalia na utoto ni mwingi sana. Afu angalia mambo ya uswahili alikuwa hajazoea, kwa hiyo nadhani atakuwa na pressure sana, lakini atakuwa vizuri, akikua ataisha. Ah, nashukuru sana. Hey, please kumbuka usubscribe. Mimi nitatembea Marekani yote kutafuta wale wote wanaojua mambo ya Bongo Flava. Huyu ni mmoja mkali ambaye anafuatilia Bongo Flava. Alizaliwa Bongo Flava. Ah, ni ndugu yake ya Rick Ross. Ndugu ya Rick Ross. Na Rick Ross hata simjui. Ananitoka. Haya, basi kumbuka subscribe, ni mimi MC Raji kwenye Niko TV. Na please kesho tutaleta nyingine mambo kuzidi hapa. Haya.